Sijui kama unajua kwa nini Daudi alizuiwa kujenga nyumba ya Bwana. Kilichomzuia Daudi, Biblia inasema mikono yake imejaa damu. Kitu ambacho Daudi hakujua ya kwamba mwenzake alifukuzwa kazi vitani. Kilichomfukuzisha kazi ni kwa sababu hakutii akiwa vitani. Alipokea kazi mahali mwenzake kapotezea kazi. Na hakutengeneza na kutubia kosa la mwenzake. Akanyimwa ndoto yake kwa sababu hakushughulikia kosa lililomfanya akapata kiti. Ndio maana lazima ucheki kila wakati mtu yoyote anaingia kwenye nafasi ambayo mwenzake ameondoka. Asipojifunza kutubia uovu wa mwenzake, na yeye atafukuziwa kwenye mazingira hayo hayo. Biblia inasema hivi, Mungu alimwambia Farao, nitapiga mzaliwa wa kwanza aketie kwenye kiti cha enzi cha Farao. Kwa hiyo aliyekuwa anatawala Misri si Farao, bali mzaliwa wa kwanza wa Farao. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza wa Farao ndiye aliyeketi kwenye kiti cha enzi cha Farao. Ukiunganisha na Kutoka 12 mstari wa 12 utaelewa anaposema, usiku huu nitapiga wazaliwa wa kwanza, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Miungu ya Misri ndiyo ilikuwa imetoa ile kiti ambacho alikuwa anakalia Farao, lakini hawakumruhusu yeye aketi. Wakasema, tunataka mzaliwa wako wa kwanza kama sadaka akae hapa, na akakaa pale. Kwa hiyo yeye yuko ofisini anatawala, lakini kwa kweli nguvu zake ziko ndani ya mtoto anayekaa kwenye kiti cha enzi. Ndio maana saa nyingine unaweza ukaenda dukani ukakuta mtu amekaa kwenye kiti, hata akili haizipo mtaaira kabisa, lakini atakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unabaki kusema, wanamtesa tu huyu, kwa nini basi wasimuondoe akakae? Ni kiti, kakaa kwenye kiti. Unasema, Mwakasege unaongea kitu gani? Suleimani alikuwa na kiti cha enzi cha baba yake, kile kiti cha Daudi, lakini alikuwa na viti vya enzi vingine. Kwa sababu mama yake alipokuja ili kuhojiana naye juu ya Adonai, Biblia inasema hivi, akasema, mleteeni mama yangu kiti cha enzi. Na mama yake akakaa mkono wake wa kulia. Na mkono wa kulia ni mkono wa shirika. Maana yake ni kwamba anamwambia mama, njoo unisaidie kutawala. Utakachosema kinapita. It is final. Unasema, Mwakasege unaongea kitu gani? Nataka nikuulize, shauri lako linapozungumzwa na viongozi mahali popote pale, wanani wamekaa kwenye viti vya enzi upande wa kulia wa yule mwenye kiti? Kwa sababu na wao wanaweza wakapewa viti na maneno yao yakawa na nguvu na yakakumalizia chini. Kwa mfano, ningekwambia waombee wa Israeli watoke Misri, ungeombaje? Ungekuwa unamshughulikia Farao, lakini wrong number, unamshughulikia Farao kwa sababu Farao hajawashika. Aliwashika ni mzaliwa wa kwanza, ndio maana aligongwa. Unasema, Mwakasege unaongea kitu gani? Sikiliza, shetani hana kitu chochote alichobuni katika ulimwengu wa roho. Sheria zote za ulimwengu wa roho ni Mungu katengeneza, ila shetani anajua kuzitumia kuliko watu. Unasema unaongea kitu gani? Kasome Biblia yako. Biblia inasema, yeye ashindaye nitampa kuketi kwenye kiti cha enzi kama na mimi nilivyopewa kuketi na baba yangu. Maana yake nini? Sisi tumeketi pamoja na Kristo. Watu wakifikiri ya kwamba Yesu ndiye anayetawala, lakini Yesu anatawala ndani yetu tukiwa tumekaa kwenye kiti. Oh, hallelujah, hallelujah.